Nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Leo ni Januari 14 ya mwaka 2024. Karibu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amina. Leo ni Januari 14 mwaka 2024. Somo linasema, chakula kwa ajili ya nafsi yangu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ile ya 4 na ile aya ya 4. Neno la Mungu katika Injili ya Luka linasema, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. Neno la Mungu linapaswa kuwa chakula chetu cha kiroho. Uzima wa Yesu, ule utoao uzima kwa ulimwengu, uko katika neno lake. Ilikuwa ni kwa neno lake kwamba Yesu aliponya magonjwa na kufukuza mapepo, na kwa neno lake alituliza bahari na kufufua wafu. Kama ambavyo maisha yetu ya kimwili yanaendelezwa kwa chakula, kadhalika maisha yetu ya kiroho yanadumishwa kwa neno la Mungu. Kadiri tunavyokula sisi wenyewe ili tupate lishe, ndivyo tunavyopaswa kupokea neno kwa ajili yetu wenyewe. Katika ahadi na maonyo yake, Yesu anamaanisha ni kwa ajili yangu. Matukio yanayosimuliwa katika neno la Mungu yanapaswa kuwa uzoefu wangu. Maombi na ahadi, amri na maonyo ni yangu. Nguvu ile ya uumbaji iliyosema ulimwengu uwepo iko katika neno la Mungu. Neno hutia nguvu, huleta uzima. Kila amri ni ahadi inayokubaliwa kwa hiari, na ikipokelewa ndani ya nafsi inaleta uzima, uzima wa moja asiye na mwisho. Uhai unavyotolewa ndivyo unavyodumishwa. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 na ile aya 4 inaandika, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu mwanadamu ataishi. Akili, nafsi, hujengwa na kile inachojilisha, na inabaki kwetu kuamua juu ya kile ambacho italishwa. Iko ndani ya uwezo wa kila mmoja kuchagua mada ambayo itatawala mawazo na kuunda tabia. Kijana, katika jina la Yesu ninakusihi wewe ambaye hivi karibuni nitakutana nawe karibu na kiti cha enzi cha Mungu. Jifunze Biblia yako. Itakuthibitishia si nguzo ya wingu tu mchana, bali pia nguzo ya moto usiku. Inakufungulia mbele yako njia inayoelekea juu na tena juu zaidi, ikikusihi usonge mbele. Biblia usioijua thamani yake ni kitabu kwa ajili ya akili, moyo, dhamiri, nia na uzima. Ni ujumbe wa Mungu kwako kwa mtindo rahisi kiasi kwamba unakidhi ufahamu wa mtoto mdogo. Biblia ni kitabu cha thamani sana. Mpendo wa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kesha la asubuhi siku ya leo. Neema yake Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.